Jina yangu ni Miano Mushiri. Swahili yangu ni ile hatari ya Mombasa. Na leo, tunasoma news. Na mimi ni Rita nikikuletea pirika pirika na birika birika za chai moto hula huwa baridi. Shamba la wanyama, halina ya wanyama. Nayo kisima cha giningi, hamna maji. That and more stories, hapa hapa. Mimi ndio naleta chai na giningi. Kwa kila mtu, Martin Karaoke, hot stories peke yake.